Lakini wakati unakaa, nataka umwambie Jehova, kwako sitapita. Haijalishi kuna mangapi yamepita katikati yangu, lakini kwa kuwa unaishi ndani yangu, bado nitakuita Ebeneza, Jehova Nisi, Mungu usiyeshindwa. Amen. Sitapita kwako Yesu, na mizigo yangu yote. Yesu kuna uzima.
Mwambie Bwana Yesu umeruhusu wewe ni rafiki ifanyike, kwa hiyo fanya kitu kipya kwangu. Nikapiga lita moja ya maji, nikatulia. Nikaagiza glass moja ya maji ya dimu na asali, nikaona bado. Nikasema cha mwisho nitembee na zile pipi. Nimetembea pipi kama 10. Nikamwambia leo lazima nitoe sauti. Haiwezekani sauti yangu ikaishia hapa, lakini walivyokuwa ajabu. Kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, sauti yangu ilikuwa inaachia. Na mpaka sasa nafika mahali hapa, mmesikia sauti imetoka. Kuna kitu umekipata. Yesu kwetu ni rafiki, rafiki. Yesu kwetu ni rafiki, rafiki. Ni rafiki, ni rafiki. Yesu kwetu ni rafiki, rafiki.
Sauti yake nilikuwa na imagine kama Mungu angeikaza sauti isitoke hapa angeimbaje. Hebu vuta picha, hebu tuimbe wote sasa kibubu bubu, ni rafiki sio haya.